Sasa Shahida Saidi Juma Kinyogoli, bila kupoteza muda bwana, naomba uje wasalimie Waislamu. Lakini kile kisa cha ule punda wako, ule jamaa alileta nini mpaka na wewe ukadai punda arudishwe punda, ili kuaje? Maana mimi kilinivutia sana. Karibu sana jamani, usio mchaga huyu mzaramu eh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana katika siku ya leo hapa msikitini baada ya masiku mengi sana. Alhamdulillah, na tumefurahi kwa hutuba nzuri tamu, lakini pia nasaha za alhabibu muadham Sheikh Muhammad bin Nasir bin Bachu. Kama alivyosema mwenyewe, amerithi kubwabwaja, lakini sio kubwabwaja, ni maarifa makubwa sana katika mashehe vijana ambao na mimi binafsi nawafuatilia sana katika masiku ya hivi karibuni. Mimi ni mmoja wapo katika watu wanaofuatilia sana Sheikh Muhammad, kwa hivyo ni shabiki yako mkubwa, na Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kunifunza kupitia darasa zako. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini salamu niende katika kutafuta radhi za kaka Masawe hapa. Nieleze muhtasar tu katika debate iliyopita na mkasa huu wa punda. Unajua Mwenyezi Mungu katika Qur'an ndiye anayesema kufanya mijadala na wasiokuwa Waislamu ni mashindano, kama kuna baadhi ya watu hawafahamu. Mungu ndiye aliyesema ushindane nao kwa Qur'an hii mashindano makubwa. Kwa hivyo kuzungumza na asiyekuwa Muislamu, hasa mjadala wa kidini, yale ni mashindano. Na panapokuwa na mashindano, kwa sababu Uislamu ndiyo haki, basi lazima haki iwe ni yenye kushinda. Sasa hilo jambo linakuwa wazi. Maeneo mengine katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minashaitanir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mawidhatul hasan. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mema. Sasa hikma ni kuweka jambo mahala pake. Wenzetu walichagua mada kati ya Muhammad na Yesu, nani anastahili kufuatwa? Walipokuja kuzungumza, wakawa wanalazimisha kutafuta ushindi katika zile hoja kwa kuacha maneno ambayo yataleta athari mbaya kwa wale wanaotufuatilia. Hawakwenda katika elimu, walichagua maneno ambayo yataacha athari mbaya kwa wale wanaotufuatilia katika kumchafua na kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano anatoa dalili, Mtume kapigana vita akachukua ngawira. Sasa ngawira katika vita imefafanuliwa. Yeye anakuambia huyu Muhammad mwizi. Kwa watu wasi kumfuata Muhammad kwa sababu alikuwa mwizi. Kwa hili neno mwizi amelichomeka pale kwa ajili ya kumchafua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hikma ya hapa, kabla hujatoa elimu, lazima kwanza usawazishe hizi pointi tatu, lazima ubalance kwanza. Na ndio maana sisi hatuna nafasi ya kumtukana nabii yoyote, lakini kwa ajili ya kuachia jambo na wao wakashughulike nao, kabla hatujatoa elimu, tunawaambia kama ungekuwa muadilifu, kabla hujasema Muhammad mwizi aliyechukua ngawira kutoka katika vita, ungeanza kumkataa huyu ndio mwizi wa kwanza, kama ungekuwa muadilifu. Inapigwa aya katika Injili ya Yohana, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni mtamkuta mtu anapunda, mwambieni mwalimu anamuazima punda wako, baadaye atamrudisha. Wanafunzi wakaenda wakamchukua punda wakamleta kwa Yesu, lakini mpaka mwaka 2021 bado Yesu hajamrudisha, ndio tunasema mwizi wa kwanza huyu kabla ya Muhammad. Kaiba punda na mpaka leo bado hajamrudisha punda kwa wenyewe. Sasa hii imesaidia mtaani kote, maneno yao yale, si Muhammad kamkunjia uso kipofu, yamekosa nafasi. Watu kwenye mitandao wanamdai punda, punda yuko wapi? Punda arudishwe, punda arudishwe. Wakati watu wanadai punda, sisi sasa tunapata nafasi ya kutoa elimu sasa kwamba Muhammad ni mtu wa namna gani, alikuwaje, kwa nini tumfuate, kwa nini tusimfuate Yesu. Na ndicho kilichokuwa kimefanyika pale. Akatoa aya, Muhammad anaambiwa na Allah, vipi unaharamisha aliyohalalisha Mwenyezi Mungu? Akasema kwamba huyu Muhammad muongo, kasema vitu haram wakati Mungu amesema halali. Kwa Muhammad ni muongo, kaongopa Muhammad. Anasema Muhammad muongo,
lengo lake ni kumchafua mtume. Hikma ya hapa ni kumsafisha mtume, lakini namna ya kumsafisha lazima umpe jambo itakalomkosesha usingizi yule asiyekuwa Muislamu. Ndio inapigwa aya katika Biblia. Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Alafu tunaondoka, Wakristo wanaamini alikufa msalabani. Alipofika msalabani, Yesu anasema katika sura ya Injili ya Yohana kwamba naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, hakuniacha peke yangu hata saa moja. Yaani Yesu anawatangazia watu kwamba Mungu yuko na yeye maisha yake yote, hajawahi kuachwa. Alafu mnaondoka mnakuja pale msalabani. Alipofika msalabani alisemaje? Eloi, Eloi, lama sabaktani. Mungu wangu, mbona unaniacha? Anasema huyu muongo. Aliposema hakuniacha aliongopa, na alipofika msalabani anapiga kelele, mbona unaniacha? Sasa yule aliyesema hakumuacha nani, na huyu aliyemuacha hapa leo nani? Wakristo vichwa vinachemka, wanapata kazi ya kufanya. Nyinyi mnapata nafasi ya kufundisha, tena yako mengi haya. Mengine hata hatukiyasema katika muhadhara. Wakristo wanaamini Yesu alikuwa msalabani. Bwana Masawe alipokuwa pale msalabani, Yesu alimwambia mnyang'anyi mmoja. Yule mnyang'anyi ambaye alisema maneno mazuri aliyesulubiwa naye, akamwambia saa hii utakuwa na mimi peponi. Mnyang'anyi kakaa anasubiria baada ya kushuka pale msalabani waende peponi na nani? Na Yesu. Yesu kamuacha kwenye mataa, watoto wa mjini wasema akamchomesha mahindi, kenda kakaa kaburini siku tatu, baada hapo karudi duniani, kaondoka kaenda mbinguni. Mnyang'anyi yupo kule mpaka leo anamsubiria Yesu waende wote peponi. Kamdanganya. Kwa hizi ndio hoja ambazo watu kama wale wasioelewa unaanza nazo, baadaye mkija mnakaa sawa, sasa mnapata nafasi ya kufundisha, watu wapate kuchemsha vichwa vyao. Wanapotaka kumtukana mtume wanaweza wakatukana mazito. Akaja akasema Muhammad kamkunjia uso kipofu, ile Abasa kamkunjia uso kipofu. Kaambia kama unamchukia Muhammad kumkunjia uso kipofu, basi wewe ulitakiwa uichukie Biblia kwanza. Ikagongwa Lawi 21:16, Biblia ikaanza kuorodhesha vilema. Mtu yoyote mwenye kilema marufuku kwenda kanisani, aliye na kibiongo asiende kanisani, aliye na kibeti asiende kanisani. Ashakumsi matusi, Biblia mpaka ikaandika au aliyevunjika mapumbu. Live kabisa imeandika hiyo, asiingie kanisani. Inapigwa kama hiyo. Sasa wakati wanahangaika huko, nyinyi mnapata nafasi ya kumtakasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alhamdulillah, debate ile imekwenda. Na ndugu zetu ambao wanafuatilia, tunashukuru sana, wanatuunga mkono, na sisi ndio harakati zetu hizi za kidawa. Mwenyezi Mungu akitia taufiki inshallah, tunahitaji na dua pia, kwa sababu Allah akijalia kesho tunaingia katika ardhi ya Tabora, lakini ni katika kwenda kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimpe Ustadh Shafi naye apate kutukamilishia kwa salam, muda nao umekwenda sana. Alafu baada ya hapo inshallah tupate dua ya pamoja. Ustadh Shafi tafadhali, karibu. Wa billahi taufiki, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi naona nimeshikishwa penati hapa. Nimepewa nafasi ya kusema, ya kusalimia tu dakika 6-7. Alhamdulillah, hawa mimi ni walimu wangu. Wakati wanafanya dawa mimi sijui chochote, nilikuwa nasikiliza wanasema nini. Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, mwalimu katika walimu. Anapofundisha jambo huwa kitu unajifunza nyuma. Sisi katika kazi zetu likitokea shipa lile gumu lile, tunasema swali gumu, huwa tunamwambia mwalimu katuonyeshe njia kwanza. Kwa hiyo akienda kilipasua, wengine ndo tunapata njia. Na kuna maswali magumu yanaulizwa kiasi ambacho kichwa hakifanyi kazi. Unajua kuna mahala unaulizwa swali mpaka unakaa kimya, kwamba ili swali mimi nitajibu vipi, njia gani nitapata? Lakini ukimwambia Saidi, hem tubomolee njia, wakati anabomoa njia nyinyi nyuma mnajifunza kitu. Sio maswali haya ya kijinga kijinga. Kuna mtu aliwahi kuniuliza swali mimi la kibwege sana swali lake. Akasema, Sheikh Shafi, nataka aya katika Qur'ani wapi Muhammad katairiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Wewe unataka nikuonyeshe wapi katairiwa? Qur'ani haina picha. Nitapata wapi mimi kukuonyesha wakati Qur'ani haina picha?
Kwa hiyo namna vile anavyokuja kama alivyomsema Said, na wewe ndio unatakiwa upige kwanza. Mimi nilimwambia Said, mimi bahati nzuri sikuepo, nilikuwa Ujiji huko, nikaikuta ile debate na itazama Mkristo anauliza, anasema Muhammad kamkunjia sura kipofu. Nikasema Said, ningekuepo mimi Mkristo angepata tabu sana. Wewe unashangaa Muhammad kumkunjia sura kipofu, kamkazia macho kipofu. Kwanza kipofu haoni, maskini, hajui kinachoendelea. Muhammad kakaza sura, kuna kidume huyo. Ukisoma Marko 3:5, Yesu anaenda kuulizwa swali, pale pale Yesu akakaza macho pande zote kwa hasira. Unashangaa yuko kumkunjia kipofu haoni? Yesu grupu la watu kalikazia macho tena kwa hasira. Kwa hiyo anachofanya Muhammad, lazima manabii wengine watakuwa wamefanya kwa vyovyote. Na ndo maana mimi kihubiri na Wakristo, mimi swali langu moja. Kwani wewe kwenye Uislamu unaona kitu gani kibaya alichokifanya Muhammad ambacho manabii wengine wakufanya kipi? Hakuna hata kimoja kwenye Uislamu. Waliofanya manabii wote, Muhammad naye kafanya kama walivyofanya manabii wengine. Mezungumzia mada Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Muhammad anakataa Yesu sio mwana wa Mungu. Sasa swali mbona dogo? Yesu mwana wa Mungu, si mnadai Yesu mwana wa Mungu? Sawa, si tatizo letu liko hapa 20:17 Yohana. Yesu anamwambia Mariamu, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Kama Yesu baba yake Mungu, Yesu huyo anatuambia na sisi Mungu ni nani? Baba yetu. Kwa hiyo na sisi ye, Mungu anatuita sisi wanawe. Tatizo liko wapi? Ni tatizo mbona mnamfanya Yesu peke yake? Hilo ndo tatizo. Yesu ukisoma katika Mathayo anasema, msimwite mtu yoyote duniani baba, baba yenu Mungu yuko wapi? Mbinguni. Bwana yule Farisi unajua katusaidia sana yule. Ukisoma sura ya pili ya 116, Farisi katika ufafanuzi wake pale anasema, uwana wa Mungu unaokusudiwa hapo ni wa mapenzi, wa malezi. Basi kama leo kuna wana Yanga, kwani wamezaliwa na Yanga? Kuna wana Simba wamezaliwa na Simba? Kuna wana CCM wamezaliwa na CCM? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bas, sio wa kutuza. Na ndio maana ukisoma Qur'ani, Mungu anapokata wana anatumia neno ibnu. Sehemu zote Mungu anapokata ibnu. Wenzetu walifika maala wakasema kama vile Yesu ni mtoto wa Mungu kwa maana ibnu Allah kabisa. Aa, la miali wala miakullahu kufuan ahad. Ndio Mungu kamaliza. Waislamu tambeni sana, mna dini sana. Mna dini, lau kama Ukristo ungekuwa dini ya kweli, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kuwa Mkristo. Nyote nyinyi msingewahi kuswali kwa wiki mara moja. Naendaje motoni mimi? Leo aswa Islam kutwa mara tano, unaenda kuishi Mbeya, mji ambao una baridi hatari. Asubuhi mtu anaacha kitanda anapiga dhana, unatakiwa uache kitanda uende ukaswali. Wewe mwenzetu mara moja tu kwa wiki, hutawadhi mavazi yako unavaa unavyoweza, unaingia na buti lako katika nyumba ya ibada, unakaa kwenye mabenchi, unakunywa, unakula, inafika mahala unaburudika na nyimbo. Lakini tunatakiwa tuwaambie, kwa sababu huenda wapo katika Wakristo wanajua ni kheri ile. Unajua wapo katika Wakristo wanajua ile ndio dini ya kweli. Wanatuona sisi tumepotea sana. Kwa hiyo sisi tunahitajika tuwalinganie kwa hali yoyote, tuwajulishe. Kwa nini Waislamu? Mimi naogopa sana siku ya kiyama inakuwa siku nzito sana. Kuna watu watakuwa wanatumbukizwa katika shimo la moto wa Jahannam, kisha maswali yanakuja, alam ya atikum nadhir. Je, waonyaji hawakukufikieni? Lakini wanatakiwa watoe jawabu, kalu bala kadija ana. Ujumbe ulifika lakini fakadhabna, si tulifanyaje? Tulipinga. Wakulna na tukasema, maana zalallahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote.
Kwa hiyo swala la kulinganiana tuende nayo na mtuvumilie mabwana. Hata kama mtupendi sisi hii kazi kwani tunaoifanya mbaya, basi ipendeni hii kazi. Hata kama sisi tuna madhaifu hii kazi ipendeni. Ndugu yangu Sheikh Muhammad mimi nampenda sana. Nampenda sana. Na nampenda kwa sababu anarekebisha tabia. Penda sana. Alinichapa sehemu moja. Lakini hajanichapa kwa ubaya. Kanichapa alafu kanisifia nilichofanya. Ila najua kwa nini kanichapa. Kwa sababu na mimi kuna hekima fulani nilitumia kumrekebisha mtu mkubwa. Lakini yule bwana akaniambia mimi najua ulichotumia lakini ngoja nikuchape kidogo. Unajua nilipotazama nikacheka, kata jamaa na hekima sana huyu. Akatuweka sawa, basi mjadala ukaenda ukamalizika. Sheikh mimi nakupenda sana Sheikh Muhammad. Nilikuwa nacheka sana. Nilikuwa nacheka kwa sababu unajua mimi nilichokifanya nini? Unajua kabisa huyu Shafi kafanya hivi kwa sababu hii hapa hii. Lakini ngoja kwanza naye nimchape kidogo. Basi nika alhamdulillah ulitupa elimu kubwa. Kwa mkubwa Mungu akulinde inshallah. Akulinde na husda. Vijana nyinyi, vijana ukiwa shehe kijana mitihani inakuwa mingi sana. Mingi sana. Mitihani inakuwa mingi. Na msitu nani kwa kile tunachokosea. Mkituona tunakosea mturekebishe ili tuende vizuri. Ndio kawaida ya mwanadamu, huwa anasahau na kila mwanadamu huwa anafanya nini? Anafanya makosa. Na taratibu zipo za kuambiana ili tuende sawa, tuseme ni inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho ndugu zangu hawa wataelekea Tabora. Mimi nipo kidogo sababu mimi nimerudi juzi Jisaidi. Na siku tatu tu hapa nilikuwa vijijini huko. Huko unapanda baskeli ama pikipiki kwenda kutangaza dini huko. Hakuna V8 huko. Wala hakuna gari lolote huko. Uvinza alafu unaenda sijui mlia bibi, sijui unaenda wapi? Yaani huko inafika maala mashe hawaendi. Wewe ukifika pale Tabora mjini wakisikia Shafi au mtu fulani kwa Tabora mjini wanatoa baskeli yao ama pikipiki yao, mabwana usishie hapo na kijijini kule twende. Sasa nenda huko kijijini ukaone dini. Shehe tufanyie dua, kuna sehemu naenda namfanyia mtu dua namwambia kashike udhu. Ananiuliza umeweka wapi shehe? Wallahi hawajui shehe dini kabisa, hawajui shehe. Mtu anakuuliza udhu umeuweka wapi? Sasa tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu kufikisha ujumbe vijijini kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa pamoja dini ya Mungu ifike, tuseme ni inshallah. Kwa hiyo baada hapo ndugu zangu naomba tufanye dua. Baada ya dua inshallah ipo siku nyingine Mungu akipenda tutakuja tutazungumza kwa mapana, tuseme ni inshallah. Ila wale ambao wanahitaji kutia magari mafuta basi wanaruhusiwa watilie, tutilie mwenye mafuta magari tuondoke. Unajua dunia hii ukifuatilia sana kama alivyosema kakangu ni amna kitu ujue. Mimi nikupe mfano wa mwisho, tumeswali hapa Ijumaa, umepaki V8 pale nje. V8 umelipaki. Tumemaliza kuswali unapanda V8 unaondoka. Alasili ukatubadilishia ukaja na crown namba D nyeusi kama ya watu wasiojulikana vile. Ukaipaki nje pale. Magharibi ukatubadilishia ukaja na Alfadi. Ukaipaki nje pale. Swala ya Isha ukaja na Noa. Ukapaki nje pale. Tumemaliza kuswali umechukua familia unakwenda Mnazi Mmoja posta kula mishikaki. Yaani nini unaongezeka? Waislamu kuna kitu unaongezeka? Waislamu kuna kitu unaongezeka? Umepanda gari veti lako unaenda Tanga. Na mimi napanda Simba Mtoto naenda Tanga. Kufika ni kule kule. Wewe Tanga utafika na mimi nitafika. Sawa sawa ukilabiliani na nyama ya ngamia na mimi nikala ugali na mlenda na tembele, kushiba ni kule kule. Labda utanishinda mboli tu. Ukienda itatoka harufu nzuri, nini mimi ndo itatoka harufu ya bamia. Sasa ukijua hayo, wa mal hayatu dunia illa dunia, sio chochote ni udanganyifu tu. Ipo siku tutaondoka maisha haya na tutaenda kuanza maisha mapya, tuseme inshallah. Kwa hiyo baada ya dua wenye kuhitaji kuweka mafuta ya mashehe magari, basi tutawahitaji, tuseme inshallah. Yuko Nabillahi Masawi hapa, katibu wangu Mchaga huyo aliyoacha biashara kwa ajili ya dini. Ushamwona Mchaga anaacha biashara kwa ajili ya dini?
Kuna mtu mmoja alimdanganya Mchaga yuko hospitali anafanywa operation, yule dokta ukadondoka mkasi. Aliinuka mbona? I said dokta, kama hela ni ya kwangu hiyo. Bila yenye mna hatari nye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirat hasana wa kina adhaban nar wa min adhabil qabir wa min ahwali yawm al-qiyam. Ya Rabbi inzal islama fi kulli makan wa adhilla shirka fi kulli makan wa nakisi adaka wa adaa ad-din. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.